Moja kati ya wimbo mkubwa sana ambao umefanya vizuri sana toka umetoka mwaka huu 2024 ni wimbo wa msanii mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz kufanya vizuri wa Koma Sava. Wimbo huo bwana ni moja kati ya nyimbo ambayo ilisababisha Diamond kuweza kufanya remix kwa kumwalika msanii Jason Derulo kutoka Mambere, na video hiyo ambayo waliweza kuifanya imeweza kufanya wimbo huu kwenda kimataifa zaidi. Sasa hapa nakuletea picha ambazo labda huenda hujawahi kuziona kutokana na video ya wimbo huu ambayo ilishutiwa. Sasa director ambaye alihusika kwenye kumix vile vipande vya video ambavyo vilifanyika sehemu mbalimbali duniani ambaye ni Folex ameweza kushare picha kadhaa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, picha ambazo anaonekana kwenye baadhi ya seti akiwa na Diamond pamoja na watu wengine wengi ambazo alihusika kuziandaa kipindi anaandaa video ya wimbo huo. Seti hizi zinaonekana katika mtindo ambao kwenye mavazi ya Kichina, na ni seti ambazo zinafanya ukubwa wa aina yake kupitia kwenye video ya wimbo huu wa Koma Sava. Ni kitu kikubwa ambacho Diamond Platnumz amekitengeneza kupitia kwenye mstakabali mzima kwenye video hii ya Koma Sava, na ni kitu ambacho kimeonyesha ukubwa wa aina yake kwa hizi kazi ambazo ameziachia kwa hivi karibuni. Sasa watu wanajiuliza Diamond atakuja na ngoma gani kubwa hivi karibuni, na wanasubiri kuona nini ambacho kitakuja kwa msanii huyu nguli kabisa wa muziki hapa Afrika Mashariki. Kuna mabingwa ambao ni sponsored Arts Tanzania wa kuweza kufanya matangazo mbalimbali, lakini vile vile kusaidia wafanyabiashara katika kukuza biashara zao kila siku. Unaweza ukawacheck Sponsored Arts Tanzania kwenye Instagram yao, lakini vile vile kwenye upande wa mtandao wa X pamoja na mtandao wa TikTok. Endelea kusalia nasi kama ZTV kwa kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.